Katika vitu ambavyo ni hatari kwa manufaa na afya ya nywele zako ni matumizi ya vifaa vya moto. Vifaa vya moto ni hatari kwa sababu vinafanya nywele zako zikatike, vinafanya nywele zako zidumae, vinafanya nywele zako ziwe brown, zisikue kwa wakati, yani zinaharibu kila kitu kwenye nywele zako. Kwa hiyo katika kitu namba moja ambacho unatakiwa kufahamu kwamba ni hatari kwa ukuaji wa nywele zako ni vifaa vya moto kwenye nywele zako. Je, unajua ni madhara gani ambayo yanatokea ukitumia vifaa vya moto? Basi tazama video hii mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu. Hello wapendwa, mambo vipi? Karibuni tena kwenye channel yangu. Na kama wewe ni mgeni katika channel hii, kwa majina mimi naitwa Grace Beans. Channel yetu inahusika na urembo asilia. Urembo asilia kuanzia nywele zetu mpaka ngozi ya mwili mzima. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni, kitu cha kwanza kabisa naomba usubscribe ili uweze kupata video zetu zote ambazo tunazitoa mara kwa mara, na kama wewe ni mwenyeji basi karibu tena. Somo la leo linakuhusu wewe moja kwa moja, kwa sababu maybe unafanya makosa bila kufahamu na mwisho wa siku nywele zako zinaharibika bila wewe kujua. Kwa hiyo tazama na video hii mwanzo mpaka mwisho uweze kunufaika. Safari ya ukuaji wa nywele inahitaji kujitoa na uvumilivu. Katika vitu ambavyo tunavipiga vita sana sisi ni matumizi ya vifaa vya moto kwenye nywele zenu. Sawa eh? Matumizi ya vifaa vya moto ni kama kutumia blow dryers, kutumia maji ya moto sana, kutumia stima mara kwa mara, stima zenye moto mkali sana. Yote hayo ni matumizi ya moto na nitaelezea kimoja baada ya kingine. Lakini kabla sijaelezea kimoja baada ya kingine, ni kwamba unapokuwa unatumia moto kwenye nywele zako, unakuwa unaua protini iliyopo kwenye nywele. Ili nywele yote ile iweze kukua, inahitaji iwe na protini ya kutosha. Na ndio maana nywele zote ambazo zimepoteza protini lazima ufanye protein treatment ili uweze kurudisha ile protini ambayo imepotea kwenye nywele zako. Kwa hiyo unapokuwa unatumia vifaa vya moto unapoteza protini, matokeo yake nywele zitakuwa nyepesi. Ndio maana kwa dry nywele zitakuwa vile zimepigwa, yani ni nyepesi kama vile zimewekewa dawa sometimes au ukipiga pass zinakuwa nyepesi kama vile zimewekewa dawa. Matokeo yake baada ya kuwa nyepesi vile zinaanza kuwa za brown, zinaanza kukatika kwa sababu nywele tayari nyepesi, yani zinakatika, ukichana zinatoka, yani kitu kishakuwa chepesi kiasi hicho hata ukienda kusuka tu kivuta kidogo nywele inatoka, kwa sababu tayari imeshadhoofika kwenye nini, kwenye blow dry, imeshakuwa protini, imeshakuwa dhaifu. Utamsingizia msusi amekukata nywele zako. Sawa, kuna msusi anavuta nywele, lakini pia ukisha blow dry sana tayari nywele yako ni dhaifu. Unaweza kusuka hata nywele za mkono tu, lakini nywele zikakatika kama kawaida. Sawa eh? Kwa hiyo hayo ndo madhara makubwa ya moto. Nywele zako zitakatika, nywele zako zitakuwa nyepesi, nywele zako zitakuwa za brown, nywele zako zitadumaa. Umesikia mpendwa? Kwa hiyo kama unapenda kutumia dryer kuosha nywele sana na maji ya moto, kufanya vitu hivyo, basi sikiliza video hii mwanzo mpaka mwisho kwa sababu inakuhusu wewe. So, kwa wale ambao mko mfahamu kwamba ni vitu gani ambavyo vinafanya yani au vinajulikana kama matumizi ya vifaa vya moto. Cha kwanza ni blow dryer na pass. Wote mnaifahamu, inaharibu nywele sana, inachoma nywele na kuwa protini. Kwa hiyo kama unaweza acha mara moja kutumia hivyo vitu, kwa sababu unaweza kunyoosha nywele kwa mbinu za asili. Cha msingi uwe na bidhaa bora ambazo zitalainisha nywele zako na kujifanya zisijifunge na ziweze kufanya kazi vizuri kwenye nywele zako. Kwa hiyo acha kutumia pasi na dryer mara moja. Kitu cha pili jamani, matumizi ya maji ya moto sana kwenye nywele zako ni hatari. Maji ya moto yanapaswa kutumika tu endapo nywele zako ni chafu sana au nywele zako zina jeli au mgandiano wa uchafu. Ili unapotumia maji ya moto yakalainisha ile uchafu, yakalainisha jeli, iweze kutoka yote vizuri, nywele zibakie safi. Sasa maji nywele zako ni safi, sio chafu, hazina mgandiano wa vitu. Ile maji ya moto inaenda kuyeyusha kitu gani kwenye ile nywele? Hamna kitu cha kuyeyusha. Hatimaye ile maji ya moto yanaenda kuua ile protini. Inaenda kuharibu protini kwa sababu hamna uchafu ule mzito. Kwa hiyo kama nywele zako sio chafu sana, usioshe maji ya moto, ni hatari pia kwenye ukuaji wa nywele zako. Sawa eh? Kwa hiyo hicho ni kitu cha pili. Na kitu cha tatu ni stima. Matumizi ya stima kwa muda mrefu jamani sio mazuri. Sijaji mtu. Nawafundisha tu, kama ukipenda utaacha, ukipenda utaendelea. Lakini sio mazuri.
Ndio maana mimi napenda kuambia kwamba hata kwenye saluni yetu sisi ya natural hapa Moshi hatutumii artificial steamers, tunafanya steaming ya kawaida. Okay, utavaa kofia baada ya kuweka steaming, kofia ambayo haipitishi hewa, joto lenyewe litajenerate, vitu vyote vitaiva ndani kwa ndani venyewe automatically bila kuongeza steam yoyote kutoka nje. Sawa Kwa hiyo matumizi ya moto kwa muda mrefu ni mabaya kwa ukuaji wa nywele zako. Umenielewa mpendwa? So, ufanye nini kama tayari umeshakuwa addicted au umenogewa na matumizi ya moto? Cha kwanza unatakiwa ufahamu kwamba moto ni adui namba moja kwenye ukuaji wa nywele. Cha pili, acha mara moja kutumia matumizi ya vifaa vya moto. Cha tatu, tafuta bidhaa bora za natural hair au nywele za dawa ambazo unaweza kutumia zikakupa matokeo mazuri hata bila kutumia moto. Bidhaa ambazo kwa mfano leave-in condition, inalainisha nywele na moisturize nywele vizuri na kuacha ikiwa na unyevu. Uwe na shea butter nzuri ambayo ina moisturize nywele. Uwe na mafuta bora ya nywele. Baada ya hapo ni kuchambua nywele zako mpaka vitu vyote hivi kuchambua kwa mafungu. Nywele zako unapaka kwa conditioner, unapaka mafuta, unapaka shea butter, unafunga butu lako la uzi. Unaweza kuchana nywele baada ya kupaka vitu vyote. Unachana nywele zikiwa na unyevu wa kutosha, unyevu wa conditioner, unyevu wa maji, unyevu wa mafuta na shea butter. Ukichana hautopata madhara yoyote. Unaichana vizuri, unanyosha vizuri nywele yako, kwanza haitouma kwa sababu tayari imeshalainika na shea butter na kila kitu. Unaichana alafu unafunga mabutu yako ya kunyoshea, yale mabutu ya uzi kama hayo mnaona hapo kwenye video. Ukifanya hivyo utakuwa umeshasahau hiyo effect ya madhara ya nywele. Na kama una blow dry sana nywele zako, jua kwamba nywele zako zimekufa protini. Kwa hiyo acha kutumia steaming za kawaida, anza kuweka protein treatment ili uweze kurudisha protini ambayo imepotea kwenye nywele zako na afya ya nywele yako irudi mara moja. Lakini ukiendelea kuweka steaming za kawaida hamna kitu utafanya, nywele zitaendelea kuharibika, utaendelea kuzichukia, mwisho wa siku utaweka dawa. Na ukishika dawa ndio umeua protini tena kwa mara nyingine. Baada ya hapo utanyoa. Uongo. Najua ni ngumu kuacha, lakini jitahidi. Funga mabutu yako mazuri. Siku hizi tunafunga mabutu mazuri. Kama unaweza kujirubia nyumbani, jifunge mwenyewe mabutu yako mazuri. Kwa mfano labda Ijumaa jioni unaosha nywele zako, unafunga mabutu, Jumamosi jioni unafumua. Unatoa yale mabutu yako, nywele tayari zimeshanyooka vizuri tu. Inategemea tuna bidhaa ulizotumia. Kama ukitumia bidhaa ambazo ni hatarishi ndio zitakakamaza nywele haswa. Yaani utachukia nywele zako. Ukitumia bidhaa ambazo hazifanyi matokeo mazuri kwenye nywele natural, utachukia nywele zako kwa sababu nywele zako zitakakamaa kupita kiasi, zitauma, zitakatika sana. Lakini ukipata bidhaa bora kama za kwetu sisi Grace Beams Naturals, tuna bidhaa bora sana sana za nywele zako. Inaacha nywele zako ikiwa na unyevu, inaacha nywele zako zikiwa laini, inaacha nywele zako zikiwa zinavutia muda wote. Utasahau maumivu ya kublow dry, ya kuchana na kila kitu. Sawa Kwa hiyo wasiliana nasi kwa namba ambazo zinapita hapo uweze kupata bidhaa zetu bora. Tuna wakala Dar es Salaam, mikoa yote Tanzania nzima tunatuma, na nchi jirani pia tunatuma bidhaa zetu kwa uaminifu sana. Kwa hiyo acheni kutumia vifaa vya moto, twende kiasili. So, mpaka hapo nimefika mwisho wa video hii. Video hii ni ya ukumbusho tu na naamini nimewakumbusha vyema. Utaacha, si ndio Jitahidi jamani. Kama unapenda sana basi umenogewa, basi fanya hata mara moja kwa mwaka au mara mbili kwa mwaka inatosha. Sawa Apart from that, twist ni style nzuri sana kwa nywele zetu jamani. Make sure unapenda kusuka twist kwenye nywele zako kwa sababu utazihudumia vizuri. Ukifumua, osha, suka twist au nyoosha nywele kwa mabutu ya uzi, suka unachokitaka, lakini usuke protective styles, style ambazo zina protect nywele zako, so style mladi. Afu mwisho wa siku tunakuja kulalamika nywele zangu hazikui, nywele zangu hazikui. Wengine bwana, kuna wengine wanakata tamaa mpaka wasema watu wengine wana asili ya nywele tu jamani. Kama unakata tamaa, basi angalia safari ya nywele zangu. Ndipo utafahamu kwamba watu wengine hawana asili ya nywele lakini hatukati tamaa. Usikate tamaa, hizo nywele zitunze, zitakuwa na hazitokuangusha. Na uweke ubahili pembeni, tafuta bidhaa bora. Uanze matunzo ya nywele rasmi. Nywele zako zitakushukuru. Sawa So, nawapenda sana, nawatakieni siku njema, nawatakieni matunzo mema na kutakia kujaribu kwema kuacha kutumia matumizi ya vifaa vya moto. So, bye, mpaka siku nyingine.